tuchatambula fena awe bali jotu sake ngalo ze salina sifu yine mtayi mahadi bebe kula vude na vumirira abayaya abetaba mukuba emigo ko sate mpozi nokutulugunya abwagira NRM nagamba nti mbutufu bino bibakola bya kiyayi temuli makulu juki na tuwanu mkweka lakaso kwa aliwo wike wede abe nare mbaji nyo barugu wa mu na abu mchala nga jamu t-shirt ya yero na sigala buwelele nga ye walo kusangi wa abantu wanzo mtu sako ulawe loku baya mbade yero nenda mtu kaza nare mzali bigi nga ziku buwa zasi buwa amatala nenda binu wa mu na emu yali yochibwa ya tasibwa butasibwa so mekula vudu na gambe viko luangabi nungutufu tebiko la makulu atena agama ati nuku watuwa kwa bubu wenye chitufu chali chitufu akolechi akwatiwe choizo kuloza chali chitufu ila kuwanga ubori yao yali na mateka ga kuzechi game ni ndio kumbodia kani ya dasi ya mwenye mateka ndio kula yoga ni ya dasi ya mwenye mateka ingata ndio kuatiwe kati simani ati kati chile za chitufu akwatiwe hata ingia vipu ndio kati hata mwenye akina afuka mwenye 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 kwa ati waidani ni baina ho place. Sanga ndo na njia mtaka sasa ile ho place. Na hiyo wale wanga yimu tu chakula. Baba foka wale watu kwa wacha kanya police. Ni kuna nafasi wibali. Iwe akamwomba kwa kopi yeo. Sasa mtu alianza kule pia yimu kumsa ule mga kwa police kwa ati. Na ile subi tu bagena jitu. Yes, tabaka kwa police kwa ati. So hicho chukule mmoja. Walo DP so yali DP seli mkuru yaina kwa yakwata. Ndio mlemeso mtwa. Aga tuja mujao. Ngamuli na wali. Sawe tiko chayona. Aga ibi da utwe na chumtu wali. Chikuwa mungu wale chayina subi. Mtu mbili wanya wa mchivuga kupa watu. So, kisima nyi mwisha chayinga chitoku ya fute mbili yayo. Niwe ya kusa kweka laka sawa. Chite kila mga kufesi inga. Sika kwa nuwa mwaba polisi. Mwela kufesi inga mtu wapato mpigwa wali mpani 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 taksi. Mpani maduka wakuta. Chite kiza. Kaya polisi vya wende. Muda muda mufesinga wachi. Mufesinga wali waina hunda kabe dhijinka ambwe. So, tumide ya bala vude. Ya gambe katia masasi gaji ya kufaye. So, wali wabu na fukunji. Tinu wali wakila kubia chima kupaku sende zumbu taksi. Ato gamba hati zwa polisi wakwata kiba kwati. Mwishiteki wakukula sende zumbu ya mwaka tuwala wuka tini. Mwanda yuka. Mwanda yuka na mwago. Yes, ate polisi kulachi. Amini baji mbazi tute. Nuwa galuti ya kupi gani ya tika kuinja gaya tiwa ya vita kupi wa kwangi. So ishu wali wu Ngana kambi zesi ngonji nukeka kasa kote kuwa organization. Tumesiba chika kwa kati awali ya organizing. Kupa? Ukeka na kasa. So tekuwa organization ni wachi. Kwa mewa chile wu mkwa wa kumbasha inejai wa kena kukumu kwa kwa. Mwemuli chindu chinja nechiru unji nechivi. Ntinabo bajira mwaba bali baino boli. Kwa kati bacho nonji ntinabo kwa kasa yu yungu kutechipande. Museve ni mastiko. Wajua kufasi hivyo ngome ya kino kupaba hivyo. Mwachi tenu. Hivyo kwa Uganda mwibini. Yes. Instead of bila bamu. Bibela munga. As a demonstration. Instead of zila bamu. Bibela munga. Mwigana mbena mu strikes. So. Ati mbena strike wawa kute ipane ya tena tena chayo chizo bachi. Utuina kumuku baate hiyo. Na hati chizo mutaliza. Yes. Hati chikama nina anga. Hati ya mbua. Wanga. Walwe chisa chituka. Ndowe ya mbade t-shirt ya red. Yomuko kukufugira. Just t-shirt ya red. Shafu de. Yukiko baka nakati. Sasa baba ndiye home wa kwa akula kule chimu. Watch take here. Na serikali banji bachi. So brother good at all. Kwa abantu wa vivina. Ubone tena baba kwa baba. Si sasa baba baba ina limbaina. Na mbisha nipa ni kadi yeye na ngoko kwa kopi wa hii. Watch mungu ambao yumsule ho ali ndani. Na bebe kwa chai kwa ko. Kwa wao na fumoni ni kwa kwa watch katika chai kwa ngali kwa hizo kwa Amerika. Tuita mwezi kwa euphoria. Anu wala wangu wali excited ni kuchibala wa mkuzi wala kani iti avude mbo wala ati nana nyati mbuba mbuba ati hii ya kuna life wendara ya mfulo wengi ya ulu chinizo nyingi yu nana ya mbule ndezi siya mtu hii ava mbo chachibali miyo kutekia bebe kuna chayo gena ko echo kuwa nti chitufu mbuwa ini ya kwati kwa wansonga sima nyoba ya chiloza kuna inga akola biyakola ngagenda akunganya abantu kungudo ngabali t-shirt ze na renga bamuvake mabigane maso simayo bayi yali akiroza anti na kicha kimenya mateka oba ye yali oba yali mateka bono nyaka kuba controversy zibe kuli mu kubo mu Uganda ali so controversial so je je nisha abadozi za kwe wonya ga chogende bora mugamba ati yaso kwa asa tena yachijika nyuto kana jumiliza
Yes, mwebale kubanga mugoberera yoyo mwibi wa mwi muna NRM bebe ku Moses Sali.